Ndio ukiingia pale Mathare bro, ukiingia mtakuwa mnashinda parliament. Exactly bro. Lakini mmeona nimekuwa gazetted eh? Kwisha. You've seen it eh? Yeah. You've seen the boys gazetted eh? Yeah, so what God has blessed no man can curse. Yeah, okay? Yeah. Sasa mimi nataka mujipange hivi hivi vile mko nyinyi watu wa camera. Pole pole mzee. Eh? Ufike. Hivi vile mko tu niaje. Na wale watu wanasema sijui huo nini. Sikize. Hivi vile tu nyinyi mko. Naomba tarehe 9. Hapa hapa tu. Tarehe 9 mwezi wa 10. Na wewe DK, ukuwe na heshima eh, uwezi ingia hata mheshimiwa. Tarehe 9 mwezi wa 10. Naomba muende kukuja mapema. Yeye nimewapea ruhusa. Mkuje mapema. Kura itakuwa ngumu kuipa. Kura ya Mathare. Una understand? Kura ya Mathare na kura ya baba. Itakuwa ngumu sana kuipa. Kweli? Unaelewa? Na mimi naitishia tu mtu mmoja kura. Raila Amolo Odinga. Mkishamaliza kunipea yangu peni Raila Amolo Odinga. Sawa? Lakini hawa watu wengine wa propaganda na nini? Tulia mzee, mheshimiwa anaongea. Wengine wa propaganda, mmeona leo IBC imenigazeti. Na imesema what God has blessed no man can curse. Exactly. When IBC imenieka kwa gazeti. Yes. Ikasema I Kevin Bahati Kioko will be vying for Mathare seat. No propaganda that can overturn that. Namwambie ule jamaa anaitwa Sifana achunge mdomo. Sawa. Na mimi kama vile najua saa hii hata watu wa Mathare waliamua heri wapigie Margaret Wanjiro kama senator kuliko wapigie Sifuna. Sababu yeye asikii uchungu ya watu wa Mathare. Unaelewa? Sasa kama huyo jamaa ameshindwa kutoa candidate wa ODM Embakasi North, atakuja aje kutoa candidate wa Jubilee Mathare. That was propaganda and you guys mmeona that today. Yeah. Sawa. So, leo ni siku ya sherehe. Simuniache niingie. Unapiga mashumana ngapi? Unapiga mashumana ngapi? Mashumana anafaa kuja pia anipe kitu kwa kampeni yangu. Si alikuwa kwa White Party? Alikuwa kwa White Party? Yeah. Ah, hajatoa kitu bado. Ametoa. Eh? Wewe kama mheshimiwa Mathare incoming unampiga ngapi? I will support mashimwana. Sasa unataka nianze kusema kwa kamera sure. Mashimwana atasaidika Mathare tukishaingia MP. Na kumetulia upige nyingine? Kumetulia upige nyingine. Kumetulia. Piga album mzee. Kumetulia. Kumetulia. Mtu ananiombea niingie. Lakini msijali baada ya election najua wasanii wote wataanza kutoa hivi. Sawa. Sasa tupe EP basi. Tena na album tupe EP. Toa EP. Lakini kwa sasa nataka mjue I am gazetted and I am buying and thank you for the people of Mathare wenye wame riot, wame demonstrate hadi waka make sure niko kwa debe. No one can change that. Yes. Lakini mimi ningewaomba hivi, munipee kura yangu, mupee baba Raila Amolo Odinga, lakini senator musipee Sifuna, huyo mjamaa kwa na mdomo sana. Peni Margaret Wanjiro.